Vile vile serikali ya awamu ya 6 imeendelea kufanya jitihada mbalimbali za kuendeleza michezo hapa nchini pamoja na kuviwezesha vilabu vyetu kushiriki katika mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi. Katika mwaka 2024 serikali ilitoa shilingi bilioni 1.58 kwa ajili ya kuwezesha shiriki za timu zetu katika mashindano mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada hizo zimewezesha kuimarisha kwa ubora wa michezo, hususani ligi ya ndani ya mpira wa miguu ambayo kwa sasa ina ubora wa ngazi ya 4 barani Afrika, ambapo ushindani mkubwa unaonekana kwa timu zinazowania ubingwa wa ligi hiyo ikiwemo na Young African vinara, mabingwa wanaomalizia msimu, Simba Sports Club, Azam Sports Club, Singida Big Star na Tabora United. Lakini vile vile tumeshuhudia timu ya Simba ikiendelea kuiwakilisha nchi yetu katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya robo fainali, na timu ya taifa ikiendelea kuwania nafasi ya kufuzu mashindano ya kombe la dunia mwaka 2026. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuitakia heri timu ya Simba Sports Club katika mchezo wake wa marudiano leo hii saa 10 jioni uwanja wa taifa wa Mkapa Stadium, ili iweze kufanya vema na kufuzu hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu leo wa Tanzania tutafurahi. Kadhalika ninaitakia kila laheri timu yetu ya taifa almaarufu Taifa Stars katika michezo yake iliyobaki iweze kushinda na kuwa na nafasi ya kufuzu na kushiriki michuano hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, kwa kuendelea kuwa chachu ya mafanikio katika sekta ya michezo hapa nchini. Mheshimiwa Rais wakati wote amekuwa akitoa hamasa kubwa katika sekta ya michezo pamoja na kuhamasisha wadau mbalimbali kuchangia timu zetu ili ziweze kufanya vizuri. Mafanikio makubwa yamepatikana katika michezo, hasa mpira wa miguu kupitia mpango wa goli la mama, hamasa kwenye mchezo wa ndondi ambao pia na wenye umeanza kuchukua nafasi kubwa hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2025-26 serikali itaendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa viwanja vya michezo vya Arusha na Dodoma kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya AFCON 2027.